hii za namba mazoe inafundishwa ikutada siku sita na kutana kitu kama hivi nasema kumbe tumefanya hili mazoe watu hawako mpii mimi na nyamaza mimi na maliza kazi yako kwa habari mimi nimefanya nini tarehe kwa kusomisha mpii tarehe 30 ndio end ya kufundisha lakini sifike huko mimi. Mimi sifike tarehe 30, hadi 30 ndio nisimamishe vipindi, hakuna. Nitawaacha mapema. Mjiandae, mwingine utakuwa vizuri. Mwingine kwa mgumu nipigie simu. Kwa mgumu nipigie simu. Usinipigie simu kwa chumba cha mtihani, kwa sababu nisio kuongea. Wakamaliza mtihani ananiambia papa mlo tena una hata ukisimba ananiambia mtihani wako bwana utakuwa mgumu bwana hiyo sio vizuri. Lakini mimi najua ya kwamba tufanye mazoezi pamoja. Juzi tumesema elfu tatu naifuache. 2000 ni demu, si ndio? 2000 ni demu. 3000 si ndio hii? Si ndio hiyo? 3000 tuandika hapa. 3000 sasa 300 inaitwaje? Si ndio tuna kwenye 300 eh? Unasema hivi tunapata 3000 tunapata 3000 ni ngumu wapi? Kapata hiyo pata wewe na unaona iko vizuri. 3300. Ndio. 3000. Ndio. Ni nini hii swali kumbe la mtu apate zote? Kwa sababu inaeleweka. 3300. 3000. Sasa tunabaki na hii. Hii za mwisho ndio utakuwa na ngapi? Tumeshaandika kwa maneno yote hiyo 3300 na 30 ambao ni 3000 drosa kitu kikuu zangu kwenye group discussion. Mwende mkaandika mtaenda sasa angalia zile namba za nini za namba za sawa na za nini za final kufanya mazoezi mnaziandika. Kama mtakuwa hapo basi wengi kwenye ile shida haitakuwa mtapata kabisa. Hebu tuende hapa. Hapa na yenyewe ni hapa ni ngapi? Hii natamkwa wimbi. Ndio tunaanza kutanguliza wimbi mili. Wimi 8900 mpaka hapo tunasema 8900 kwa Kifaransa. Wimile nefa, wimile nefa, wimile nefa. Tunabaki na nini? Hii kusema sabini na ikuwaje? Swasanti. Swasanti. Sabini na ikuwaje? Swasanti. Kwa hona sema, wimile nefsa e kwa sante. Kili kwa hatu likuwa sabi njimu likata kweka kutuwa hii. Nani, kili kutajua wenyewe. Swasanti. Hapa ndio sisi tunaona hapa baada ya kutaka kwenda hivi. Hapa ni hapa sasa tuna 90 Tisini tukisema ni katrebedi. Kwa hiyo, tisini katrebedi. Unakuwa na hapa, katre nini. Sindiyo? Katre
Now we're going to have a unit now.